Assalamu alaikum, karibu sana. Leo nimekuleta kwenye usafiri wa treni zinazopita chini ya ardhi hapa nchini Ujerumani. Niko pamoja na vijana wangu, ambatana nasi mwanzo hadi mwisho wa video hii. Tujifunze maisha ya watu wengine yanakwenda vipi, huduma za usafiri wa jamii, usafiri wa umma ziko vipi katika maeneo mengine tofauti na nchi zetu. Ni katika mambo ya kujifunza. Karibu sana na nakusihi tuwe pamoja mpaka mwisho wa video hii. Tunasubiri lifti, tunachukua lifti tuende chini. Wait, fat. Yeah, that one, yeah. Sawa. Okay, kwa hiyo tunaenda zetu chini kwenye treni. Leo nitakuonyesha treni za chini ya ardhi. Zinaitwa U-bahn hapa Ujerumani. Yeah, I know. You know what na wewe. Nitakuonyesha hizo. Ni moja ya usafiri wa umma hapa Ujerumani na ni treni za ndani. Kwa mfano hapa kwenye mji wetu wa Bonn, tukitaka kwenda sehemu, yani tuseme kama uende Mbagala na Manzese, unatumia. Tushafika kituoni chini. Tuko peke yetu. Haya, ngoja tusubiri treni. Oyo imeshatuacha, imepita sasa hivi. Unaona pale inaonyesha ni dakika 8. Hii ndo ratiba, unaona inasema dakika 8 hapo juu. Maana yake inabidi tusubiri kwa dakika 8 ndio itafika treni. Tunasubiri treni yetu. Huku inatoka mjini na huku ndo tunasubiri itatokea huku kwenda mjini. Really. Niko na timu nzima ya wanangu. Nimetoka kuwachukua kindergarten. I made a book. You made a book? Oh, your book is nice. It's pink and beautiful. Mm. You can give this to Boo. Hebu ni hesabu mpaka 10 kwa Kiswahili. Hesabu. Kininga. Hesabu mpaka 10 kwa Kiswahili. Nini? Hesabu 1, 2, 3 mpaka 10 kwa Kiswahili nisikie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. 8, 6, 9, 10. Mashallah. Nice. Hii treni ya upande mwingine. Lakini sio tunayopanda sisi, ya upande ule inatoka mjini. Sisi tunasubiri ambayo inaelekea mjini. Treni yetu imefika. Huko. I can see it. Whoa. What? They look crazy, right? People have paid it. Yeah, they put you on the train track. It's either along without the other person. Well, yeah, Twende huko. Sisi tushashuka na treni ndo hii. Tunaelekea juu mjini. Hiki ni kituo cha treni mjini Bonn. Kituo cha treni za chini ya ardhi. Twende.
Tunaenda zetu juu sasa. Angalia mbele unakoenda. Zonsu utaanguka. We're going to be pushed down. Yeah. We're going to be kicked down. Angalia, Vorsicht. Yeah. Ah, we're kicked down. Yeah. We went here. Tushatoka juu. Tuko mitaani. Tushatoka chini. Tushatoka chini, tuko juu. Tuko mtaani sasa, tunaenda zetu na safari zetu. Asante kwa kuambatana nasi. Kwa heri. Tuonane tena siku nyingine.